Chinzi mumesikia, najua mumesikia kwa social media ama nini ama kwa news, it's a state function. The president will be in attendance on Friday. So mazishi ililetwa kutoka 24th, najua we had communicated 24th, but ililetwa officially to 23rd kwa sababu president atakuwa hiyo Friday, alafu after that ataenda ya Namibia. So sisi wote tunaalikwa twende. Tumeomba jamii na I think the official communication itakuja. Kuna maombi mlikuwa mmeomba kama athletes na hiyo maombi ilisikizwa, so mtapata hiyo official communication. Kuna kitu mlikuwa mmeomba, si ndio? Ya Thursday. Chinzi mungetaka mwili ya Kiptum ipewe heshima na mtakomuniketiwa. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, maandalizi ya mazishi ya Kelvin Kiptum bado serikali inaendelea, na kumbuka guys, serikali inamtengenezea Kiptum nyumba kwa sababu haingependa wakati wakubwa ama watu wa maana wanapotoka ng'ambo kukuja mazishi yake wasiaibike, unaona? Kwa sababu kuna wakimbiaji wengi sana dunia nzima wenye na ambao wataweza kukuja kwa mazishi ya huyu jamaa na hawangetaka aibu, unaona? Ukiangalia wakubwa wote wa Olympic wote watakuja. Hizi mbio mnaonanga zikiendelea, hizi za mnaonanga hizi mnaitanga Diamond League sijui nini, hizo mambio wakubwa wote, maofficials wote watakuja, na pia wakimbiaji wote pia watakuja, na watakuwa nalipiwa nini? Watakuwa nalipiwa tiketi ili waweze kuhudhuria. Kwa sababu guys, wache niwaambie, huyu jamaa amebreak marathon world record mara ngapi? Mara 3. Kwa hivyo sio mtu wa kawaida guys, sio mtu wa kawaida, unaona? So that's why unaona hata government imeamua kumwaga pesa kwa hiyo boma ili huyu jamaa aweze kufanya nini? Aweze kuzikwa vizuri, unaona? Alafu tena guys, wacha niwaambie, mambo yanazidi kuwa mazuri, na ndio kwa maana nilikuwa nimesema, nyinyi watu mnasema ya kwamba side chicks sijui nini, hii si time poa ya kukuja kuanza kusema ya kwamba walikuwa na watoto, Kelvin alikuwa amenipromise atanioa. Guys, wacheni niwaambie kitu kimoja. Huyu baba ya Kelvin, kumbuka wakati alioa mama yake, walizaa na yeye mtoto mmoja, na walipojaribu kupata mtoto mwingine kulikuwa na complications nyingi sana na mama ya Kelvin. Na walipoenda hospitalini, mama ya Kelvin aliweza kupimwa na akapatikana ya kwamba hawezi akapata mtoto, unaona? Hawezi akapata mtoto, na mzee naye akakubali kwa sababu alikuwa anampenda, hakutaka kuwa mwanamke mwingine, unaona? Wala hakutaka kwenda nje kuzaa mtoto, unaona? Sababu ya upendo aliamua kutosheka na huyo mtoto mmoja, na ndio huyu sasa mnaona ambaye sasa hivi Mungu aliweza kumfanya akakuwa maarufu sana duniani. So ndio maana unaona niko hapa leo, nataka tuweze kuongelelea hiyo story. Lakini pia mimi kwa upande wangu, hao ma side chick wenye ambao walijitokeza, walikuwa na mon pamoja, baada wengine paka wakatoa videos vile walikuwa wana chat usiku na video call, mambo wakifanya mapenzi kwa simu. Unajua guys, wameweza tu kutupatia video kupande kidogo, lakini ukiangalia kuna ile part nyingine yenye hawangetaka kuiweka in public, unaona? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu pia watu watashangaa ni aje, unaona? Juu guys, wacha nikwambie, huku nje watu wanatumanianga picha za utupu. Zile vitu watu wanafanyanga huku nje. Uwezi enda ukachukua hizo picha ukaanza kuambia watu hivi ndio tulikuwa tunafanyana. No. Hizo video zikianza kuenda viral, wewe hata mwenye na ambaye ulikuwa kwa hizo picha ndio utaibika. So mtu anakaanga hivi anasema, hizi vitu zenye mnaona watu wakisema, wengine wanawake wamekuja wanasema ati Kiptum ako na mtoto wangu, ama niko na mtoto wake. Guys, mimi kama ni mimi ningeulizwa, hii familia haina watoto wengine, unaona, apart from Kiptum. Na sasa ukiangalia Kiptum ameweza kuzalisha huyo bibi yake watoto wawili,
So wako na watoto tu wawili, unaona. So hawa watoto wenye Kiptum amezaa nje, hawa wafanyiwe tu DNA wakuje, kwa sababu sasa hivi kuna good news. Kuna good news na ambazo zimeweza kutoka Belgium, unaona. Kuna huyu kochi wa Kiptum wa kitambo kwa jina Mark amekubali kuchunga watoto, ama wamekubali kuchunga watoto wa Kiptum milele, unaona. So wameweza hata kuanzisha organization kwa jina yake, unaona. Everything what is told for the future, for the family and the kids, I can tell you, don't worry. Tomorrow Bob will come, he will explain it in detail, but I can tell you we are thinking about the kind of foundation that we can take the kids lifelong to their schools and to their future, that nobody has to suffer. About outstanding payments, don't worry. Everything is written down, everything is there, we can share with the family, we don't have to, and that we can also do them safely. Important is, of course, that this family can grow without any troubles, because that was the care for Kelvin also. I have 2 young kids, he loves them, honestly. And when he came home, I had to look for shoes and t-shirts for the kids. He told me every day, did you find it? Because that was not easy. Small sizes of shoes, small t-shirts. But at the end of the day, when they could hand over it to him, he was so happy. He said, the boy will be happy. And immediately after that, and my wife also. That was Kelvin, in fact. Thinking not about himself, but thinking about all the ones, all the beloved ones around him. We are here now, a few days before the funeral. I wish I had not to come here. I don't regret I'm here, absolutely not. I was in this camp 10 days ago. That kind of things I liked, but I did not expect that my next trip would be for his family. Nobody would expect this. So thank you everybody for being here. We keep a great man, a great athlete in our heart, and we will remember as the biggest of always. Thank you. Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba hata hao watoto wenye wako nje wakisema wakuje, pia hata wao pia watalelewa tu vizuri. Kwa sababu ya nini? Kiptum kuna pesa. Hata kama hana pesa nyingi sana vile na ambavyo watu wana expect, Kiptum kuna pesa, unaona. Hizo marathon 2 zenye na ambazo alikimbianga, guys, hizo marathon zilikuwa ni kama za kukimbilia nchi. Hazikuwa marathon zile za unaweza sema ati nini. Lakini wacha nikuambie, hii marathon alifanya ya mwisho, hii ilikuwa ni deal mzuri. Hiyo ndio tu peke yake unaweza sema ya kwamba alitengeneza nao pesa. Lakini zingine zote hazikukuanga na do. Kwa hivyo wale watu ambao mnasema ati huyu jamaa amekuwa na pesa nyingi nini, guys, huyu guy amepata do juzi na bado anafikiria ni nini atafanyia hizo pesa, and then all of a sudden anakufa, unaona. Halikuwa anajipanga, si ati hakuwa anajipanga, unaona. Lakini sasa watu the way mnaongea vibaya, unaona. Guys, mimi sitaki kudwell on that too much, unaona. Mimi chenye nataka tu niwaambie ni kwamba huyu jamaa mambo yake inaenda kukua mzuri. Side chick, mimi kama ni mimi ningesema watafutwe, watoto wapimwe, kama ni ukweli ni wa huyo mzee apewe watoto wake alee, na watoto pia waweze kujua kwao, unaona. Na hata huyu jamaa pali yako atafurahia, spirit ya Kiptum aliko na niko na hakika itafurahia. Kwa sababu huyu jamaa, hujui ni kwa nini alikuwa anatafuta watoto. Alikuwa anatafuta watoto kwa sababu alikuwa anajua kwao wako na shida ya watoto, unaona. Ndio maana unaona anatafuta watoto hivyo, unaona. So mkisema museme ati this is not the right time kukuja kwa matanga na kuja kusema, guys, wacha niwaambie, hata mimi kama Jackson, kama mimi ni mtu mkubwa na niko na pesa zangu na niko na watoto nje, mimi naweza taka watoto wakuje, hata ikiwezekana wa attend burial yangu. Kwa sababu ya nini? Mimi ni baba yao na mimi ndio niliwata kwa hii dunia, na ningependa wakuje pia wakue pamoja na mimi, unaona. Ile kidogo yenye nilibakisha waweze kushare, because ni watoto wangu, unaona. Ni watoto wangu. Mnapowakataa, mnapoanza kuwapiga vita, mnawapiga aje vita? Juu wakati mimi nilikuwa ninakatia mama zao, my friend, mama zao walikuwa wananiambia maneno mazuri na zilikuwa zinanifanya ninayeyuka roho, nilikuwa nasikia mzuri sana. Ndio kwa maana hata yani tumeonana uchi,
Ndio kwa maana watoto wakapatikana. So saa zingine hii mambo ya kusema ya kwamba huyu mwanamke ako pale kuharibia mtu jina, kuharibia aje mtu jina? Mimi kama mimi niko na bibi alafu nimeenda nimelala nje na wanawake na nikapata watoto, mimi mwenyewe already nishajiharibia jina. Hakuna tena kuharibiwa jina mara ya pili. Unaona? So thank you so much guys, I hope mnanipata vizuri. Haya, Garvais huyu coach wa Kiptum. Sasa hivi mnaona mwili imeweza kufikishwa Rwanda vizuri iende kuzikwa. Na huyu coach inasemekana ya kwamba alikuwa ameoa mwanamke ama alikuwa ameoa msichana Mkenya Mnandi kwa jina Joan Chelimo. Huyu Chelimo pia ni dem na ambaye pia alikuwa anakimbia. So that's why unaona nakwambia guys, hizi marathon wakati watu wanaenda wanakatiananga ujuangi ni nini na happen, unaona? Ndio maana nilikuwa nasikia nikikuelezea nikiwaambia guys, hata huyu msichana mwenye na ambaye walikuwa na Kiptum kwa gari na wakiwa pamoja na coach, watu sasa hivi wengine wanasema ya kwamba huyu dem pia tayari alikuwa anakimbia. Lakini hakuna mahali mara ya kwanza walisema ati walikuwa wakimbiaji wawili kwa gari na coach. Hawakuwahi sema hivyo. Hizi ni allegation tu, watu wanasema kwa comment section, wanasema huyo dem pia hata alikuwa anakimbia, huenda ikawa. My friend, wacha niwaambie. Hata hao wasichana wenye wanakimbia ni watu. Unaona? Na hakuna mwanamke hizi taka kudate watu wakubwa, unaona? Ndio maana unasikia tukisema kuna possibility huyo msichana akue ni a friend tu, lakini unashindwa walikuwa naenda naye wapi usiku. Na pia kuna possibility huyo dem akue labda alikuwa anakulwa na coach, ama ikue labda alikuwa anakulwa na nani, na huyu chali wetu huyu Kiptum, unaona? Ukweli ni ngumu kujulikana, ni ngumu sana ukweli kujulikana. Ndio kwa maana unaona mambo kama hii saa hii hata gava inachunguza iweze kujua ukweli, unaona? Simu ya huyo dem wataangalia waone kama kuna chat zozote huyu dem alikuwa na chat na hao watu wawili. Wataangalia, watajua kama hao watu walikuwa na kitu na watasema. Unaona? Watasema. So guys, hii mambo ya kuja kusema ati ya kwamba ati huyu dem kwa nini aliwachilia huyo jamaa akafanya accident, kwa nini hakumwambia mapema? Guys, kuna vitu zingine guys mnafaa pia mlana. Huyu jamaa ni celeb. Na kama kawaida unapopewa lift na celeb, guys, ni vigumu sana uanze kumwambia kitu iko hivi. Ni vigumu, unaona? Ni vigumu. Before uamue kumwonyesha ni vigumu. Kwa sababu uko mbele wako wawili. Kuna coach na kuna yeye. Na coach amwambii na wanapiga story. Unaona? Wewe uko pale nyuma, ukipewa lift tulia kwa gari. Unaona? Wacha kupeana conditions, unaona? So guys, ndio maana nilikuwa nawaelezea, huenda ikawa jamaa alichoka na ndio kwa maana akafariki. Unaona? Kwa hivyo watu tuache kushinda tukisema kulienda kukawa nini, watu wanaongea mingi. Guys, si rahisi hata kidogo. Si rahisi. Ni uchungu, inauma. Alafu guys, kuna kitu moja nataka niwaelezee. Kuna majamaa ambao waliweza kujifikisha kwa DCI ya Itel kwenda kuandikisha statement baada ya kuona kwa TV ya kwamba ati walikuwa wamekuja kwa boma na walikuwa namtafuta Kiptum. Baba ya hawa ama babu ya hawa watoto wa Kiptum aliweza kukasirika sana na akasema ya kwamba mtoto wangu ni kuuliwa, ameuliwa. Kuna watu walikuja hapa na hao watu wako watu wazuri nini walikuwa wanatafuta Kiptum, alafu all of a sudden Kiptum anakufa. Walipoona kwa TV walisikia vibaya sana, kwa sababu ni watu wenye ambao wanajulikana kwa hiyo familia. Hata walipokuja kwa boma walipikiwa. My clients were present at the Kiptum's family for a good cause. They were welcomed, they were received by the father of the deceased, the mother, and the widow. And they were even given food.
They stayed there for almost 3 hours. The meeting was successful. Nilistuka tu juzi niliposikia kwamba hao walikuwa strangers. Na mimi nilipeana namba yangu, tuliongea, nikaji-identify mpaka nyumbani, mpaka mzee akajua kwetu. Mzee ako na namba zao, anajua ni akina nani. Lakini mzee aliamua kuongea venye aliongea, kitu na ambacho kiliweza kuwashangaza. Unaona? Na guys, kama vile mmekuwa mkisikiza kwa mitandao ya kwamba Kiptum anaweza kuwa labda aliuliwa kwa sababu ya deal fulani alikuanga nayo ya mamilioni. Kama ni ukweli vile mnasema ni sawa, lakini kulingana na vile ambavyo mimi niweza kusikiza hii story na niweza kuobserve, Kiptum wakati alianza kukimbia, unajua deals zilikuwa ndogo ndogo, unaona? Na unajua kwa mtu mwenye hajashika pesa, wanapokuletea deals ya mamilioni, wewe kwako unaonanga ikiwa pesa mingi sana. Na hata unasainingi vitu zingine bila kujua. So, hii kandarasi ya kutoka China, kuna deal kama hiyo walifanyanga na Kiptum, na wakati walifanya hiyo deal, ni ya mamilioni, na hata Kiptum inasemekana alilipwa. Lakini sasa on the process, before Kiptum aweze kuwafanyia hiyo kazi yenye alisign, Kiptum ameweza kupata kandarasi nyingine na ambayo ni ya pesa nyingi sana. Iko karibu double ya ile pesa yenye alifanya na gani na ile ya China. Ndio kwa maana unaona Kiptum hakutaka kuendelesha hiyo contract. Aliamua sasa chenye atafanya ni aongee na watu waambie yeye hataki, anataka kurudisha do. Unaona? Kwa sababu ile contract nyingine ni the same na pesa ni mingi, unaona? So ndio kwa maana unaona huyu jamaa hakuwa anataka hizo stories zao wase. Sijui kama mnanipata vizuri. Na wakati alikataa, ndio kwa maana wakakujanga huko waweze kumuelezea ni wapi alisign na nini, walikuja nyumbani. Na ukiona waliamua kuja kwa boma, inamaanisha ni kama hata labda hawakuwa anawashikia simu, unaona? Labda walijaribu kumtafuta kwa simu, labda walimwambia ni aje tutakuja siku fulani, na siku ilipofika akawazimia simu. Ndio kwa maana waliamua kuenda hadi kwao, kwa sababu wanajua, unaona? Haikuwa ati ni mambo mbaya vile watu wanaiput, unaona? Ilikuwa tu ni kitu na ambacho ni biashara, unaona? Na watu fanya biashara kama kawaida ni watu na ambao uanga wanakaa chini na wanaongea, unaona? So hii mambo ya kugeuziana, hiyo hapo ndio shida. Kulingana na wao wanasema ya kwamba Kiptum aliwasaliti, unaona? Aliwasaliti, na unajua hata huyo jamaa kulingana na venye alikuwa anaongea, yeye ni Mkenya, lakini sasa unaona anafanya biashara, yeye ana represent China Kenya, unaona? So wakati deal kama hii iko kwa meza yake, iko kwake na nini na ipotelee, yeye ni lazima ajaribu juu chini kurudisha hii deal isipotelee, kwa sababu kumbuka yeye ndio kwamba atapoteza kazi, unaona? Yeye ndio atapoteza kazi. Ndio maana unaona watu wanajaribingi sana, wanajaribu kumwambia unataka tuongezee ngapi? Labda walikuwa wamekuja kunegotiate, unaona? Alafu all of a sudden kifo ika happen. But kwangu mimi kama Jackson, mimi naona ni kama hakuna kitu yoyote hao watu walifanya, unaona? Hii mambo ya kusema ati ya kwamba ati walimfanyia kitu, hauwezi fanyia mtu kitu na mmemlipa pesa zenyu na mna expect afanye nini? Mna expect aweze kukuja ama aweze kufanya na nyinyi biashara, unaona? So sidhani juu hizo pesa sasa juu walimlipa hizo pesa, unajua tu ni kama sasa zimeenda tu hivyo, unaona? But unajua hii kesi ni kesi na ambayo itako mbele, wataenda watachugulika, watajua kama ni pesa zao watapata ama hawatapata, unaona? So thank you so much guys for listening to me. Mimi sikuwa na mengi, nilionelea tu nikuje na hizi story tuweze kuongea. Guys, hiyo nyumba ya cheni huyu jamaa iko sawa. Hiyo nyumba ya huyo jamaa iko sawa na inaonekana vizuri kabisa, inaonekana vizuri, unaona? So ni hayo tu guys, na nimeweza kufurahia sana kwa kuweza kunisikiliza hadi mwisho. Until next time, God bless you. Bye bye guys.